So ni aje guys, karibu tena na leo nimekuja hapa nikiwaletea video fulani. Na hii video nimewaletea nataka muangalie. Before tuendelee kwanza galieni huu mkono wangu ndio mniambie kama hao watu ni kulogwa ama nini nafanyika. Galia mkono wangu. Nataka nikuletee vizuri. Uone huyu msichana, acha nibadilishe mkono. Unaona msichana? Anavuta sigara. Huku sio Kenya, huko ni Saudi Arabia. Anajirekodi kwenye simu na kusema guy, wakati ule nitashikwa na mkubwa wangu sio itakuwaje, wataniua. Anasema huwa anaiba sigara ya mtoto wa boss wake, anaenda kuivuta. After kuivuta huwa anajipiga marashi ndo asinuke, yani sigara. So hii ndo nawaletea ile tabia, mlikuwa mnastahili kuacha hapa Kenya before muondoke. Tunaona watu wengi ni kweli hatika wamehama Kenya, wameenda kazi kutafuta riziki kusema kweli. But wengine wanajisahau. Yeye alienda kueneza tabia yake. Huyu akiwa Kenya inaonekana sana alikuwa anavuta bagi na sigara. By the way, ukimsikiza vizuri anasema by the way, mimi nami sana sijui nitatoa wapi bagi. Hii sigara hata huwa naiba kwa mtoto wa boss wangu. But natamani tu, na feel tu nataka tu hiyo bagi. So nataka nikuulize, hivi na risk maisha yako, wakati utapatikana itakuwaje? Si watakuwa. Wewe hujiogopi, hujali, yani wewe hujali maisha yako. Wewe tu unasema, bwana kwanza nishughulikie hali yangu, sheria baadaye, makesi baadaye. Yeye hajali. Tunaona vizuri anavuta sigara, nitawekea video yote kwenye YouTube. Akivuta sigara, anasema at least nimefeel vizuri, but bado natamani sana bagi. So, naomba muangalie YouTube channel yangu, nitawaachia hii video. Na muweze kuniachia hapo comment. Hawa ni watu wa Gulf countries ambao wanafanya hizi tabia. Kumbuka tuliongea mambo na Keboy last time. Wale wametoroka. Kuna wale wametoroka wanafanya kazi vizuri, lakini kuna wengine wametoroka wamekuwa makeboy, lakini kazi zao ni baya. Watu kama Maya, ule anaitwa Mkisi. Maya, kazi yake ni kuteka watu. Anakuwa ni kama yedo kingpin, ana control. After kuwa control na watumia kama malaya. Kuna bizi wanajua kwenye kupiga sherehe, wanajua. Na ukijaribu kutetea hao watu wengine, wanapaga vile watakuwa. Huyo anajulikana kama, hata ukimwangalia unaweza kumpa heshima sana sana sana, lakini tabia inakataa. Guys, sitaki kuendelea na story mingi, nitawaachia huyu msichana. Huyu naonyesha hapa akivuta sigara, na usisahau kwa Uarabuni ana risk maisha yake. Anasahau siku za mwizi ni 40 na wakati wake utafika. So nataka one on one after kuwatch mimi tuje kwenye YouTube. Kamera itu. Nakwambia mimi na kwa stand kona kingi ya bangi. Njia gadiara kwa mwanake boka kukosea rumu yako. Señoría, acá.